kila mwaka tunakuaga na kauli mbiu tofauti ambazo zinaashiria malengo ya Bongo Star Search. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwamba kipaji chako mtaji wako. Ningependa kuwafahamisha kwamba kwa nini tumekuja na kauli mbiu ya tunaamini kabisa vijana wengi wana vipaji na wamevikalia nyumbani, wana vipaji na hawajui ni jinsi gani wanaweza wakavionyesha vipaji vyao au kuvitumia kujiokoa na umaskini na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukiungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais ambaye anathamini sana vipaji na anatambua kwamba vipaji ni mtaji. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hii tunaungana naye kuonyesha kwamba kusema kwamba kipaji chako mtaji wako.